Unajua karibu hata nishiko na baba huko. Kai for real. Manze usiku unakunywa hivyo. That's bad. Kia tu slippers. Imeharibika. Cheki. Nini hiyo? Kuna ule mjama. Kwani amedu? Kinakuwa nimemcrashia kai. For real. Cheki sasa. Ushaimwambia. Cheki sasa. Akifika hapa, akikaribia hivi nataka unichoke. Nishike hapa. Guys, sitakuumiza hadi. Usiniumize, nataka akuje anisee. Nikushike pole pole. Alafu sasa ukiona sasa ashakuja, ukiona nimemkaa. Sawa. Anakaribia. Nishike kwa nishike. Mbona mnapigana? Idea. Mbona mnapigana? Mnapigana. Mbona anapiga? What's wrong? Nibebe tu hivi tu. Ngia.